أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين بنام تزماجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ni mara nyingine tena tunakutana katika msururu wa vipindi vyetu hivi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala Chuo cha Mwamko wa kijamii. Tunasema nini hapa? Kwamba mtu anapotaka kuamka kijamii inamtosha yeye kurudi Karbala na kutaamal na kuangalia kisa kizima cha Karbala, kumwangalia Imam Hussein alikuwa anasimamia yapi kuanzia Madina mpaka kufikia kifo chake na mpaka baadaye Imam Zainul Abidin na Bibi Zainab wakiendeleza haraka hiyo katika mahakama ya Ibn Ziyad pale Al-Kufa na kuelekea Damascus kwa Yazid na kisha kurudi hadi Madina na kuendelea hapo walikuwa wakifanya vipi. Tunapotaka kuamka kama jamii tunahitajika kufanya nini? Tunaangalia kisa hiki cha Imam Hussein alifanya nini na amefunza nini, kwa sababu malengo yake yalikuwa ni kumrudisha mwanadamu katika wanadamu wake, na mwanadamu ni lazima aishi kwa hadhi. Na ni haramu yeye kudhalilishwa, kukubali kudhalilishwa, na hata mwenye kudhalilisha hairuhusiwi. Hivyo vipindi hivi vina majukumu hayo ya kuangalia mambo haya. Mgeni katika kipindi hiki mahsusi tulikuwa tumetangulia kusema tumekuwa naye Sheikh Salim Mwega, tukawa naye Sheikh Rehani Yasin, na sasa hivi katika vipindi hivi tunaye Sheikh Rashid Baqir ambaye tuko naye katika studio hizi akiendelea kubainisha mambo haya. Na leo tunazungumzia kuhusu elimu. Sheikh Rashid, salamu alaikum na karibu sana katika kipindi chetu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shukran sana Sheikh Hassan na wapenzi watazamaji. Vile vile tunashukuru kwa kuendelea kuhudhuria, manake bila nyinyi silisila hizi hazitakuwa na faida. Naam, naam. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kama aina ya swali, hal yastawi alladhina ya'lamuna waladhina la ya'lamun. Je, wanafanana ama wanalingana hawa wasiojua na wale wanaojua? Wanaojua wanalingana na wasiojua? Jawabu linakuja bila shaka ni kwamba hawalingani. Kama Imam Ali anavyosema pale, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastaun. Yani hawa watu hawalingani. Tupo katika masiku ya huzuni, miezi ya Muharram na Safar, miezi ambazo pindi zinapoingia ni kwamba giza la simanzi huwa linatanda kote, na wapenzi na wafuasi wa Ahlul Bait huwa wanazama katika lindi la simanzi. Tunaporudi katika uwanja wa Karbala, huenda ukajiuliza ni kitu gani kiliwafikisha wale maadui pale. Majibu yapo mengi. Mwingine ataniambia kwamba hawakuwa na imani. Ndio. Walikuwa ni Waislamu bandia. Maanake pale tunaambiwa kuna watu ambao walikuwa na alama kwenye nini? Yani wanaswali? Wanaswali. Ndio. Tunaambiwa kuna wengine walikuwa wanafanyaje? Wanapunguza ngozi ambayo imeganda katika nini? Magoti. Mpaka zimemea, yani wanazipunguza ndio. Kwa nini? Walikuwa wanaswali nini? Swali sana. Za usiku. Lakini wako katika kambi ya Yazid dhidi ya Hussein. Imam, kipenzi cha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajiuliza ni kipi kiliwapeleka pale? Majibu ni mengi, lakini kuna jibu ambalo limetawala. Yaani kila nukta kiigusa ile jibu imefanyaje, imekamilisha. Jibu ni nini? Ukosefu wa elimu. Imam yuko pale anawakumbusha kwamba yeye ni nani. Anajarifisha kwa kusema kwamba baba yake ni nani. Ansibuni mantana. Ninasibisheni mimi ni nani? Ni nani? Labda kama hunijui mimi, labda unamjua nani? Baba yangu. Baba yangu alikuwa ni nani? Nani? Kama humjui baba yangu, njoo kwa mama yangu. Ni nani? Kama huwajui hawa, je, ndugu yangu mimi ni nani? Rudi kwa babu yangu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu panga na ushikilia, je, si huyu anashikilia mtume? Ndio. Hiki kilemba ninachokivaa si kile mlichokiona juu ya kichwa cha mtume? Ndio. Kinywa hichi kilikuwa kinabusiwa na nani? Anajaribu kujiarifisha. Je, wale walikuwa hawajui haya yote? Walikuwa wanajua, lakini elimu ipi hapa tunazungumzia? Elimu ya uhakika. Elimu ya kufungua macho. Amir al-Mu'minin anasema kwamba unapotoa nasaha, nasaha zipo nyingi sana, lakini wasikilizaji wako wapi? Watu ambao watasikiza zile nasaha na kuzifanyia kazi wako wapi? Nasaha zipo nyingi.
Imam anapowakumbusha sio kwamba walikuwa hamjui, lakini elimu ipi tunakusudia hapa hivi? Elimu ya kujua kwamba ndio pamoja na kwamba babu yako alikuwa ni mtume, wewe una nafasi gani katika nini ulimwengu huu? Riwaya inatuambia man mata waman ya'rif imam zamani mata mita tanjahiliya. Hawa ni watu ambao walikuwa hajajua nini hii riwaya, ukweli wa hii riwaya. Lau wangekuwa wanajua ukweli wa riwaya hii, wangesimama upande wa nani? Wa imam bila shaka. Mamu wao wa zama. Ndiyo. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, swala la elimu ni swala ambalo limekita sehemu yote. Tutaangazia baadhi ya maneno matukufu kutoka kwa imamu wetu wa nane. Tuone je, tuna yepi ya kujifunza. Maanake huyu ni imamu ambaye amekuja akapata swala la Karbala limefanyaje, limetokea. Ndiyo. Leo hii anazungumzia vipi elimu? Elimu ambayo lao wale maadui wangekuwa na elimu ya uhakika wangesimama upande wa nani? Wa babu yake. Mmoja katika riwaya mashuhuri anasema talabul ilm faridhatun ala kulli muslimin. Ala inna Allaha yuhibbu bughatal ilm. Imam anasema kwamba kutafuta elimu ni swala ambalo ni wajibu kwa kila nani? Muislamu. Sawa an awe ni mwanamme au awe nani? Katika jamii zetu hususan kule zama za kitambo kulikuwa na ubaguzi katika hili swala, kwamba watoto wa kike walikuwa wanabaguliwa katika nini swala la elimu. Walikuwa kichukuliwa kwamba wao mwisho wa siku watafanyaje? Wataolewa. Na kuolewa ilikuwa haitaji masomo. Uwe umesoma unaolewa. Usiwe umesoma unafanyaje? Bado utaolewa. Wamefungia mambo ya ulezi. Ndiyo. Ndiyo huyo anakwenda kumchoma mtoto kwa sababu ya chapati. Kukosa elimu. Ndiyo huyo. Anamdhulumu mtoto kwa sababu ya nini? Sababu ambazo zisizo na nini msingi. Lakini yule ambaye amesoma katan haweza akafanyaje? Akafanya mambo kama haya. Imam anaendelea kwa kusema kwamba tambueni Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanatafuta nini elimu. Kuna kasomba imeingia katika jamii yetu. Unaposema kwamba fulani ni msomi, inaangaliwa ni msomi katika nini? Katika nini? Kama ni mwanasayansi, ni daktari, anaheshimiwa. Lakini kama ni msomi wa dini, haheshimiwi. Kwa nini? Kuna hiyo kasumba ambayo imejengeka. Hawa ni watu ambao hawajui thamani ya nini? Ya elimu. Hawa ni watu ambao hawajui kwamba waliosimama kidete dhidi ya Imam Hussein katika uwanja wa Karbala ni watu ambao walikuwa wamekosa kufahamu uhakika wa nini? Wa elimu. Yeyote ambaye anaelewa uhakika wa elimu nini, katu hawezi akambeza nani? Msomi wa dini. Dini ambayo ndio namna ya kuishi. Ndiyo. Kwa sababu tunaporudi katika kisa kama hiki, lao huyu mama angejiangalia Kiislamu, je, mimi ninapaswa kumwadhibu mwanangu? Angeona kwamba kitu kama moto haipo katika nini? Mahesabu kabisa. Nani moto vipi? Huyu ni Mwenyezi Mungu? Ndiyo. Angejua kwamba hili halipo. Hii ndio elimu ambayo Imam anatuambia kwamba ni wajibu kila mtu ajue. Mwenye kujua kama alivyotanguliza Sheikh Hassan ni kwamba hayupo sawa na yule asiyefanyaje, asiyejua. Katika riwaya ya pili Imam sasa anazungumzia kuhusu nafasi ya alim. Maana kuna elimu na kuna nani? Kuna alim. Anasemaje? Alimun yuntafa'u bi ilmihi afdalu min 70 alfa abid. Aha. Hapa sasa. Ndiyo. Hizi sijda hizi ulikuwa unasema hizi. Nyeusi kubwa. Walikuwa ni akina nani wale? Abid, lakini hamna chochote. Hawana elimu. Hawajui wanafanya nini. Sifa ya abid ni nani? Abid inapokuja katika kuibainisha maana yake ni kwamba huyo ni mtu ambaye kazi yake ni nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu tu. Yaani yeye anapoamka ni swala na yeye. Yeye na swala na yeye. Ni mchana anafunga. Ndiyo. Ni usiku anakesha na nini? Na ibada. Na. Unataka uwe na sugu hapa hivi kwenye paji lazima ufanyaje? Usujudu, ukeshe. Unataka uwe na sugu kwenye magoti lazima ufanyaje? Ukeshe. Ukeshe. Haiji hivi hivi. Haiji hivi hivi. Lakini tofauti ya hawa watu wawili ni ipi? Imam anasema mtu ambaye ni alim ambaye elimu yake ina manufaa kwa jamii ni mtu bora zaidi ya watu ambao ni abid 70. Ili kuweza kubainisha kwa uwazi, nakumbuka kuna hichi kisa cha Abid. Na kama tulivyoeleza ni kwamba Abid kazi yake ni nini? Ni kuabudu tu. Peke yake.
Malaika wanasema kwamba waliona kwamba huyu Abid Mwenyezi Mungu wala hamzingati, hamtilii maanani. Ameamka ibada. Kulala ibada. Lakini Mwenyezi Mungu hata hana shughuli na yeye. Wakamuuliza Mwenyezi Mungu, bwana kuna huyo Abid lakini tunavyokuona huo ufanyaje hata kumzingati? Aslan. Naam. Ni kwa nini? Mwenyezi Mungu tulitanguza kusema kwamba yeye ni nani? Ni Hakim. Al-Hakim. Hafanyi kitu isipokuwa na nini? Kwa sababu na elimu. Akawaambia, mnataka kujua ni kwa nini simtilie maanani? Wakasema ndio. Akasema basi mimi na watumeni niendeni kwa huyo Abid, mpelekeni bishara, mpelekeni habari njema, mwambieni. Kwa hiyo ibada ambayo amekuwa akinifanyia mimi, nitamlipa kutokana na nini? Rehema yangu mimi. Malaika wameshuka pale chini, wamemletea Abid nini? Habari njema. Bishara. Kutoa kwa nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa hiyo miaka alikuwa amefanya ibada kwa muda wa miaka 70. Watu wangapi wanapata fursa ya kufanya ibada tu kwa muda huo mrefu? Miaka 70. 70. Wakamwambia, bwana Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kwamba kwa hiyo zahma uliyokuwa ukipata kwa muda wa miaka 70 atakulipa kutokana na nini? Na rehema zake. Rehema yake. Naam. Angalieni wapenzi watazamaji, Abid alifanyaje? Alikasirika. Kwa nini anilipe kwa rehema yake? Huyo ni Abid anasemaje? Mwenyezi Mungu. Kwa nini anilipe kwa? Mimi ninafanya zahma, ninasujudu. Nataka nilipe kwa uadilifu. Nilipeni kwa uadilifu. Sasa Mwenyezi Mungu anajisifu kwamba yeye ni mwadilifu. Miongoni katika sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ni nani? Mwadilifu. Kwa nini asinilipe kwa hiyo uadilifu, anilipe kwa rehema yake? Mimi nahitaji rehema yake. Kuna hawa watu ambao ni kulala, ni kucheza, kuswali wataswali wakijisikia, kufunga ni mpaka Ramadhani. Au ndo wanahitaji nini? Rehema. Rehema Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kama mimi ni Abid. Mwadilifu, mimi matendo yangu yamenitosha. Ndio. Hapa ni hisabu yangu, mimi nimejipanga. Ndio. Naam. Malaika wakafanyaje? Wakapeleka jawabu kwa Mwenyezi Mungu kwamba yule bwana amesemaje umlipe katika nini? Kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu akamwambia sawa. Hana haja na rehema zako. Ndio. Naam. Mwenyezi Mungu akasema ni sawa. Sasa shukeni kwake, mpige mahesabu. Kwa muda wa miaka 70 ni vitu vipi vyangu ametumia? Yeah. Kuna kuamka, unahitaji nguvu kuswali. Unahitaji chakula ili ule dako. Unahitaji chakula ili ufuturu. Nani anatoa hiyo chakula? Nendeni mkapige nini? Mahesabu. Malaika wameshuka chini, kalamu na karatasi mkononi. Tunapiga nini? Mahesabu. Dasturi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Wamepiga mahesabu, piga mahesabu we, wakapata kwamba thamani ya ibada ya yule Abid kwa muda wa miaka 70 ni sawa na nini? Ni sawa na nini? Tunda lile linaloitwa kwa kimombo fig. Hiyo ndio nini? Thamani. Kwa hivyo kama wewe unataka Mwenyezi Mungu akulipe kwa uadilifu, ni kwamba akupe fig hiyo moja tu na ufanyaje? Wewe umesalimika. Je, anahitaji rehema ama hahitaji rehema? Kwa nini asihitaji rehema? Naam. Ujinga wake umemponza. Tofauti ya nini? Abid na Alim. Ukosefu wake wa elimu umemfanya akasemaje Mwenyezi Mungu anilipe kwa nini? Uadilifu. Lakini lao angekuwa ni Alim, angefurahi kwamba kwamba kumekuja na nini? Na bishara. Naam. Elimu. Naam. Elimu ilivyo muhimu. Ndiyo. Tuna dakika moja. Naam. Kwa hivyo, hiyo ni nukta ambayo ni muhimu. Imam anaendelea kwa kusema kwamba al-ulamau warathatul anbiya. Al-ulama warathatul anbiya. Kwamba hawa ulama ni akina nani? Kazi yao kubwa ni nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu alituma mitume. Wangapi? 124,000. Ndiyo. Lakini hawa mitume saizi hawapo. Hawapo. Ni akina nani wanapaswa kuchukua hili jukumu la kuendesha hili gurudumu? Imam anatuambia ni akina nani? Wanazuoni. Watu ambao wamekita katika nini? Masomo. Sasa hapa tunapokuja katika masomo, hapa tunakuwa tunaweka nini? Ukuta. Hapa ni masomo ipi? Masomo ya dini. Hatupo tena katika masomo ya nini? Ya sayansi, mambo mengine. Yani yale mafani mengine tunaweka kando, hapo tunazungumzia kuhusu nini? Fani ya dini. Mwenyezi Mungu anataka watu wafike wapi? Peponi. Akili inahukumu vipi kwamba sisi hatujui njia kufika peponi iko wapi? Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim, ametualika. Je, mtu anayekualika
hali yako anajua kwamba wewe uhujui anwani ya nyumba yake kwa wapi. Mm. Anapaswa kufanyaje? Kukupa maelekezo. Mwenyezi Mungu ametupa vipi sisi maelekezo kwa kutumia nini? Tuendelee baada ya mapumziko inshallah. Mtazamaji usinibali, tunakuwa ni wenye kurudi baada muda usiokuwa mrefu, tujue Mwenyezi Mungu anapokuwa na kutaka ufike kwake huwa anatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba umefika na hujapotea. Na mpendwa mtazamaji, karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki cha siku ya leo. Sheikh Rashid, Mwenyezi Mungu anapotaka kumuongoza mtu, anataka mtu afike kwake, huwa anatumia mbinu gani? Kama tulivyosema ni kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim. Hawezi akakualika hali ya kuwa anajua kwamba hujui unwani wa wapi kwake. Kwa hivyo anatumia nani? Watu wa kutuelekeza. Ni akina nani hao hutuma? Ni mitume. Amewatuma 124. Wamefariki, hakuna hata mmoja aliyebaki. Imam anatuambia kwamba hatujawachwa nini? Huru, hatujawachwa bila mtu yoyote. Kwa hivyo ni jukumu la kina nani kuhakikisha kwamba watu wamefika pale walipokusudiwa kufika. Sio wengine isipokuwa nani? Maulama. Wanazuoni, na kama tulivyosema hapa tunaweka ukuta ni kwamba hapa wanaokusudia ni wanazuoni wa nini? Wa dini. Imam anaendelea na kusema kwamba katika riwaya yake nyingine, lau ya alamu nasu ma fi talabil ilm la talabuhu walau bisakfil muhaji wa haudhil lujaj, kwamba lau watu wangekuwa kitambua ni kipi kinapatikana katika kutafuta elimu, ni thamani kiasi kipi inapatikana pale mja anapoacha mambo yake mengine kwa ajili ya kuitafuta ilmu, basi anasemaje? Wangejitolea maisha yao kwa ajili ya kufanyaje? Kuipata ile elimu. Tulitanguza kwa kusema kwamba katika jamii zetu inapotajwa kwamba mtu fulani ni profesa, mtu fulani ni msomi, inaangaliwa kwamba ni msomi katika nini? Uwanja upi. Akiwa ni msomi katika upande ule wa pili wa secular anapata heshima. Sana. Lakini inapokuja katika upande wetu wa dini anabezwa. Ataenda wapi? Anadharauliwa. Mtu anaona kwamba dini haina chochote. Kupoteza wakati. Kupoteza wakati. Kitu ambacho tumesema ni vitu ambavyo vinafanya mtu kaidhalilisha nini? Nafsi yako. Unapata sisi Waislamu tumebaki nyuma. Kubaki kwetu nyuma tunatamani yale yanayopatikana wapi? Upande wa magharibi, upande wa nini? Uzunguni. Tumesahau kwamba Mwenyezi Mungu ni yuyo huyo mmoja ambaye amesema kwamba yeyote mwenye kufanya bidii na mimi nafanyaje? Namsaidia. Sasa wewe huwezi ukasema kwamba kwa kuwa mimi ni Muislamu, mimi ni mfuasi wa Ahlul Bait, basi nitakaa hivyo Mwenyezi Mungu afanyaje? Ataleta. Hakuna kitu kama hicho. Tunaishi katika dunia ambayo imetawaliwa na kitu kinachosema kwamba huwezi ukaona kwamba jiwe limetoka sehemu likaenda sehemu la pili bila kupatikana nini? Mbona kuipeleka? Kitu ya kuipeleka. Lazima kuwe na sababu. Unataka maendeleo chakarika. Wazungu wameendelea sio kwa kwamba ni bahati au kwa kuwa Mwenyezi Mungu anawapendelea wao anatuchukia sisi, la. Ni kwamba wamefanya bidii. Sasa sisi inapokuja katika swala la elimu, Imam anasema ni kwa kuwa tu watu hawajui ni thamani ipi inapatikana pale katika mtu elimu. Kuitafuta elimu. Lakini lao watu wangekuwa kijua, wangetoa nini? Tafuta, wangetoa paka nini? Uhai wao. Kwa ajili ya nini kuipata? Tunapoangalia historia tunaona kwamba watu kama hawa pia wamefanyaje? Wamepatikana. Kuna vitabu vimeandikwa, vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amevipa taufiki ya kupendwa na watu. Mtu ameandika kitabu lakini dunia nzima inaiangalia kile kitabu.
mtu ameandika kitabu katika lugha moja, lakini ukiangalia sasa hivi katika lugha mbalimbali kitabu kile kimefanywa nini, kimefanywa kazi. Dia. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ameipa nini taufik? Kwa nini ameipa taufik? Kutokana na yule ambaye alifanya nini zahma. Kwamba yeye aliitesa nafsi yake na akajitolelea, akawacha kila kitu kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapozungumzia kuhusu swala la peponi, ndio riwaya inatuambia kwamba hakuna pepo ambayo inafanana na mwenzake. Wewe una pepo yako, mimi na pepo yangu. Yule ana pepo yake. Lakini hizi pepo pamoja na kwamba ni pepo hazifanani. Hazifanani. Tofauti na madaraja. Zina kwa nini? Riwaya inatuambia ni kutokana na nini? Elimu. Kumbuka katika ile awamu tulisema kwamba Imam Sadiq alikuwa anamnyorosha yule mfuasi wake kwa kusemaje? Kwamba wewe kwa kuwa ni mfuasi wetu unapotenda jambo inachukuliwa kwamba ni sisi. Ni sisi. Thawabu unayopata ni zaidi ya ile ambayo ulistaki kufanyaje kuipata. Kwa hivyo anakuja kuna mtu ni mfuasi, yeye anapata ile thawabu kwa kuwa ni nani? Ni mfuasi. Anakuja mtu wa pili pamoja na kwamba ni mfuasi. Pamoja na kwamba ni mfuasi ana nini? Elimu. Ana elimu. Watu hawa hawapo sawa. Kwa hivyo pamoja na kwamba anapata ile ambayo imam amemweleza yule mfuasi wake, daraja yake pia ni nini? Ni ya juu. Kwa hivyo unavofanya kitu, elimu yako inafanyaje? Ina sehemu kubwa sana. Wataalamu wa kiakhlaki wanasema Bibi Zahra alayha salam anaposema Allahu Akbar kwa ajili ya kwanza swala yake, anapotaka kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio sawa na mimi naposema nini? Allahu Akbar. Mimi sina elimu. Sina chochote. Thawabu anayopata Bibi Zahra sio thawabu anayopata mimi. Tofauti yetu ni nini? Elimu. Elimu yake ni ya uhakika. Anaposema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anajua anamzungumzia Mwenyezi Mungu yupi. Yupi? Mimi na yeye nasema kwa kuwa nimekariri kwamba najua Mwenyezi Mungu ni mkubwa, lakini ukubwa wake katika kipi sizingati. Amira al-Mu'minin anaposema Allahu Akbar, anajua anazungumzia kuhusu nani? Nakumbuka kile kisa maarufu, yule bwana alipokuja kumwambia bwana, ni vipi unamwamini au unamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ufanyaje? Hujamuona. Hujamuona. Imam wetu alijibu vipi? Alimwambia bwana, mimi siwezi katu kumwabudu yule ambaye sijafanyaje? Sije kumuona. Yule bwana akapigwa na butwa. Kwa hivyo Mungu anaonekana? Ndakwambia la, ni kumuona kwa kutumia nini? Moyo, macho ya ndani ya moyo. Macho. Macho ya nini? Ya roho. Kwa hivyo hii yote inaletwa na nini? Na elimu. Unapokuwa na elimu, hata ibada unayofanya sio sawa na ibada na yule ambaye hayupo na nini? Hana elimu. Hiyo elimu. Anaendelea Imam katika riwaya nyingine, anasema kwamba mujalasatul alima alal mazabili khairun min muhadathatil jahili ala zarabi. Anasemaje? Kuwa na mafungamano. Kuwa na muamala na wasomi hata katika nini? Vichochoro. Ni kheri zaidi kuliko kuwa na nini? Muamala au mafungamano na watu majahili. Lao hata kama watakuwa naishi katika nini? Makasri. Ndiyo. Imam anajaribu kutubainishia nini? Nafasi ya elimu. Ndiyo. Na nafasi ya alim. Naam. Upo vichochoroni. Sehemu ni pachafu. Lakini umesimama ama unazungumza na nani? Na alim. Unapata. Ndiyo. Mawili matatu. Ndiyo. Katika rewa nyingine anatuambia kwamba mnapozungumza nyinyi watu wawili, alim na nani? Mwenye kutafuta elimu. Mutaalim. Ni kwamba daraja zenu zote zinafanyaje? Zinapanda. Nyote wawili. Riwaya nyingine pia inatuambia kwamba yule alim akiwa peponi hata kuwa peke yake, ataambiwa na nani? Yule mwanafunzi wako, fanyaje? Muite. Nenda naye. Hata kuacha. Je, kuna utukufu zaidi ya hii? Kwamba mimi si alim, ndio sijafikia daraja ya huyo alim, lakini Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa kutafuta elimu amefanyaje? Ananipa nafasi ya kuwa na nani? Na huyo alim katika nini? Pepo. Kwa hivyo hapa riwaya inatuambia kwamba hata ukiwa katika vichochoroni, uko na alim, maongezi yenu, muamala na mafungamano ni bora kuliko uwe na nani? Na jahili katika nini? Kasri. Inatuambia kwamba elimu ndio kila kitu. Uwe na elimu na usiwe na chochote, bado una thamani. Lakini uwe na kila kitu, uwe na mali, uwe na magari, uwe na makasri, lakini huna elimu, basi
Kwisha. Kuona chochote. Kwisha. Na ndio maana tunatofautia yule abid. Ndio. Pamoja na kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu, hana elimu na anafanyaje? Anaangamia. Tunaendelea katika riwaya nyingine. Kuna kisa kingine ambacho kinakuja naam, kama hicho ulichokuwa unasema, lakini ni bwana alikuwa akiishi katika jazira. Naam. Ibada zake sana. Alafu malaika akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, na mja ambaye anafanya bidii. Ndio. Sema msishike sana na yule mja. Ndio. Kivipi asema hakuna ibada anayofanya. Kwa hiyo ikabidi malaika washuke aenda kwa nani. Kumbia fikiri walikuwa wametumwa mission na Mwenyezi Mungu. Akifika pale, naam, akamuuliza kuhusu anavyoendelea na nini. Ndio. Akawaambia kama Mwenyezi Mungu angekuwa na punda, ndio, angekula majani yote haya. Kama ana punda angekuja gani? Mmm. Wale malaika kaangalia kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, sasa huyo ndiye mtu ambaye mnamsifu na ibada. Ndiyo. Na anafanya ibada lakini hajui anamwabudu nani. Mwenyezi Mungu atakuja na punda. Na anaona majani haya yanapotea. Sasa Mwenyezi Mungu anataka tule punda yake tu aje yale. Nasikitisha kwa kweli. Ndiyo. Ibada hiyo. Ndiyo. Mm. Bila kuwa na elimu. Bila kuwa na elimu ni ibada. Na kwa ni kazi bure. Mm. Mfano mzuri nitakupa ni ibada ya kuswali swala ya usiku. Ya usiku naam. Labda mtu anaenda katika majalis au katika hotuba na sikia kwamba watu wanasifika kwamba unapotaka pepo chakarika fanya ibada swali swala za usiku. Yule bwana anatoka pale anarudi nyumbani, inapofika usiku anaamua kufanya nini? Kufanya ibada. Tatizo ni kwamba anafanya ibada bila kufuata masharti ya nini ya ile ibada. Hajui kwamba zile swala zinaswaliwa kwamba muda upi. Ni muda upi ambao ni bora kuliko mida zote. Hajui kuna dua zipi ambazo zime kuja mahususi kwa ajili ya hizo swala ile. Ndio. Sasa huyo ni mtu ambaye pamoja na kwamba anafanya jambo la heri, anafanya ibada, lakini kwa kuwa anafanya bila elimu yake, thamani au thawabu anayopata nini ni kidogo sana. Kwa hivyo mtu kama huyo anapaswa kufanya nini? Swali ambalo mpenzi mtazamaji bila shaka atakuwa anajiuliza. Ndio. Ni rahisi sana. Tulisema katika zama tunazoishi saizi, iwapo unahitaji elimu, ukawa ile elimu hauna, mwenye kulaumiwa ni nani? Ni wewe mwenyewe. Mtandao upo. Naam. Wasomi wapo. Kwa nini usindo kamuuliza hii swala ambayo umetuzungumzia leo? Yeah. Inaswaliwa vipi? Kwa nini ujiamulie tu ukawa unajifanyia mambo yako? Uliza. Uliza na kuuliza sio ujinga. Unapouliza unabainishiwa. Ndio. Yeah. Hata unapofanya kile jambo inakuwa ni kwamba unafanya jambo ambalo lina thamani na lina thawabu zaidi. Unapata baada ya maghribain, wakati mtu anasubiri aswali isha, anachukua Qur'ani anasoma. Ni jambo nzuri, anapata thawabu. Lakini je, baada ya maghribain ibada ya kufanywa ni ipi? Ni kuswali mustahab, zile mustahab raka mbili mbili. Ndio nini mustahab? Kwa nini yeye chukua Qur'an anaisoma? Kwa sababu hana elimu. Yeah. Anapata thawabu. Lakini lao angefanya kile ambacho kinapaswa zaidi, bila shaka angekuwa amefanyaje, amepata hata thawabu zaidi. Na. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, inapokuja katika swala la elimu, ni kwamba tujitume. Usidharau elimu. Tumeumbwa kwa ajili ya pepo. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usione kwamba ni aibu kwamba wewe saizi una miaka kadhaa lakini hata huyo muumba wako humjui? Kwamba huyo muumba wako hujui ana sifa zipi? Kwamba leo hii mtu akisema kwamba Mungu anaishi sehemu fulani, kuna jawabu ya kutoa? Kwamba leo hii mtu akisema kwamba Mungu wako hana nguvu ama hana uwezo wa kufanya jambo fulani, huna uwezo wa kujibu? Je, hili si aibu? Bila shaka ni aibu. Kwa nini? Ni kwa sababu hii ni elimu ambayo unaihitaji. Watoto wa siku hizi wanauliza. Unaposema kitu kwamba kesho tutafanya alafu unasema inshallah, anakuuliza kwa nini unasema inshallah? Wao nakumbuka kwamba tumeambiwa tu kwamba kila unapotaka kusema jambo kwamba utalifanya, sema nini? Sema inshallah. Sasa mtoto anakuuliza kwa nini unasema inshallah? Unashindwa kumjibu. Je, hii sio aibu? Anatakiwa ajue kwamba huyo Mwenyezi Mungu ambaye unasema inshallah ndiye ana uwezo wa kufanya kukufikisha hata nini hiyo kesho. Sasa mtoto wakati hajui hili jambo, shida na aibu narudi kwa nani? Wewe mzazi. Ni kwa nini unafanya bila kuwa na nini na elimu? Wapenzi watazamaji,
mpaka hapo muda wetu umefikia kikomo na ni shukrani kwetu. Ndio. Ana asante sana Sheikh Rashid, nafikiri vipindi bado vinaendelea. Tutakuja tutakuwa ni wenye kubainisha katika vipindi vinavyokuja. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rashid Bakir kutoka kwetu sote wawili. Fi amani la hadi wakati mwingine panapo taufik na afya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.